cha wohi wa danga tagati ni gashia nani ukoreto kihiriria na gikiro kinene. Kuligana na abuge atumia abuge ine makiari ya mare kaunti ni ya Kirinyaga. Maugete ni mehare ili ya gotigirira ni mahukia kaimana wohi wa da na makiria hare shiana. Na makiria hari Ciana mugitongoria ni mbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry wa Amaina na murumnayo wa Bomet Rinet Chepkoril maugite Ciiko icio ikoretwo cikirigithia ogwake tigora kararia mukena kanikane nanene atumia abuge thini wa gwataniro ya Kiwapa matongoretwo ni murugamiri wa atumia kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina marikete matora ine gutara na kwariria airetu ni undu wa kuongerereka na gikiro kia iguru kia namba ya ciana cia airetu iria irohanda iri o thukuru akiaria ari thukuru ine wa airetu wa Mugumo County ine ya Murang'a Senator Mwamure Gloria Oruoba augete ni abikete mutaratara wa gutigirira airetu na makiria kuma mishite hotete imamukira tauru cia utheru kuona maita maingi ria tauro ici ciaga ni ciciongagiriria ciana ici cia airetu kugwa mitego-ini ya arume undu uria utumaga mohe datene na muthia kuremwo ni guthie na mbere na githomo kiao. Wacha niambie wale vijana na wanaume wako hapa. Saa zingine munadanganya hao wasichana kwa sababu wanatafuta hizi sanitary towels. Munawadanganya, munaingia pale huko nyuma kidogo kidogo msichana ameshindwa kumaliza shule. Sisi tunasema na mheshimiwa Gasheri tunataka kuona hawa wasichana wote wamekuwa viongozi. Ama sivyo wasichana? Tunataka kuona hawa wasichana wamemaliza shule, wameingia kwa kazi zao and they have become successful members of this society. Senator Oruoba niongereire ate ikinya rya thirikari rya guthukira shiringi milioni 940 na ugurini wa tauru cio the budget ini nirona ni ate thirikari ni hotorete kurora mwana wa kairetu kama ni hizi sanitary towels mtutafutie na pia tunaona serikali imesimama na wasichana ama aje ama mjiona serikali imesimama na wasichana hamujasikia president wetu William Ruto ametuwekea 940 million Kenya shillings kununua hizi sanitary towels kupeleka kwa mashule. Kama hamujasikia basi habari ndio hiyo. Mwenaini wake Jerry Maina akiuga ena kabeini ya gutigirira ati gutiri mwana wa mwiretu gatira thukuru ni undu wa kwaga tauro cio cia utheru. Manake tunajua ya kwamba lazima tushikilie community yetu. Tumeweza kufikia total youth groups 8,851 youths in Kirinyaga County. Tumeweza kufikia 50 schools na ni 14,263 students in Kirinyaga County. Tumeweza kufikia kanisa 29 na ni 7,975 people in Kirinyaga County. Mbunge mrugamiriri wa atumia kuma kaunti ya Bomet Rinet Chepkoril uria niwe mbunge uria munini muno thiini wa bunge 13 akiuga ni ahotorete kunyihia na kunina kaimana ciana cia airetu kuohanda cirĩ nini kaunti-inĩ yake. Tumewahimiza ya kwamba wanapopitia changamoto kama hiyo wazinyamase, waweze kuwaongelesha wazazi wao ama hata viongozi ili tuweze tuwasaidie, kwa sababu hao tena ni viongozi wa kesho. Atasalia uwanjani pale Tottenham. Anyway.